Yesu yafanya zote. Hakuna awezaye kusimama mbele yako akapokea sifa hizi Bwana. Ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako nguvu yetu, ni wewe peke yako baba yetu. Tunakutukuza peke yako Bwana, maana ni wewe unastahili kuabudiwa, ni wewe unastahili kutukuzwa, ni wewe, ni wewe Bwana. Tunakutukuza baba yetu ya hai. Tunakutukuza Mungu tupendaye. Tunakutukuza Mungu unayetujali. Yesu unayetuwazia mema. Uliye nguvu yetu, Mungu wa pekee. Pokea sifa Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Pokea Bwana kwa ajili ya upendo wako. Pokea sifa Mungu kwa neema yako. Ninakushukuru Mungu wa pekee. Ninakubariki Bwana unayetupendaye. Ninakubariki Mungu unayetujali. Yesu unayetuwazia mema. Asante kwa siku ya leo. Asante Mungu wa pekee. Pokea sifa na shukrani kwamba tuko hapa leo kwa wema wako na upendo wako. Katika jina la Yesu aliye hai. Kama unajua Yesu amekupa neema ya kuwepo leo, hebu mshangilie Bwana wetu aliye hai. Shangilia sana Baba wetu tupendaye. Yesu ni wajabu kwetu. Ametupa neema. Ametuheshimisha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Naomba ukae mbele za Bwana wetu aliye hai. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Hongera sana kwa ajili ya kuwepo siku ya leo ambapo Bwana wetu umekupa nafasi na leo uko hapa tukiwepo katika Jumatano ya mwisho. Si ndio hivyo? Hii ni Jumatano ya mwisho. Mwambie rafiki yako umepata neema kuwepo Jumatano ya mwisho. Yani hautaiona tena hii Jumatano. Haleluya. Hatuna Jumatano nyingine katika mwaka 2021. Yesu amekuwa mwema na mwaminifu sana. Halo. Hebu nisaidie kumtambua tu kwa kumshangilia tena Mungu wetu aliye hai. Naona bado kuna watu hawajanielewa. Lazima mshangilie Bwana wetu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba ukae mbele za Bwana wetu aliye hai. Nisaidie, maiki hii inatuumiza na tukupaswa tuanze ku nisaidie. Naomba tufungue Biblia kwenye kitabu hiki cha Luka 12 sura ya 12 mstari wa 41 mpaka 48. Luka 12 mstari wa 41 mpaka ule 48. Biblia inasema Petro akamwambia Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajori wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa yule atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua,
atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pasipo na siamini. Na mtumwa yule asiyejua mapenzi ya bwana wake asiweke tayari wala kujafanya mapenzi yake atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya stahili ya mpigo atapigwa kidogo. Waebrania 10 mstari wa 37 38 39 anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana yeye ajaye atakuja wala hatakawia, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani na akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kuchokoa roho zetu. Baba, asante kwa neno hili, naomba ukaseme nasi katika jina la Yesu. Amen. Biblia tunayosoma hapa, Yesu alikuwa anawaambia hawa watu kwa habari ya siku za mwisho. Petro anauliza, anasema ulikuwa unawaambia watu kwa habari za siku za mwisho na sisi tumo? Ndipo Yesu anaanza kufafanulia yale ambayo wanapaswa kufanya. Na jioni ya leo naendelea kuzungumza mambo ya kufanya tunapomsubiri Yesu. Mambo ya kufanya tunapomsubiri Yesu. Labda ni vizuri tujue kwamba pamoja na vitu vyote ambavyo tunaweza kuvifanya, pamoja na mambo yote na mipango tulionayo na ratiba tulizonazo na maono tulionayo kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, vyovyote tulivyo, lakini lazima vyote tunapofanya tujue jambo moja, kwamba tunaweza tukayafikia yale maono au tusiyafikie, kwa sababu Yesu aliye hai wakati wote anaweza kaja alafu tukayaacha yale yakaondoka. Yaani kinachotusubirisha hapa sasa hivi sio maono tulionayo. Hiyo lazima unijue. Kitu ambacho tunafanya tuwepo sasa, hatusubiri sana ya mipango yetu, hatupo kwa ya maono yetu, pamoja na kwamba ni muhimu kupanga maono, kupanga mipango. Ndio maana wakati fulani Yesu amesema, wewe unayesema nitafanya biashara kesho, unayesema nitafanya kesho, je, unajuaje? Usijivune kwa ajili ya kesho. Na sehemu nyingine anasema mtu mmoja alilima shamba lake akapata mali mingi sana, akasema nitaongeza na gala langu, nitaweka chakula changu humo. Anasema hiyo mipango naipanga, unajuaje kwamba mwenye roho yako anakuja kuchukua kesho? Yesu anatahadharisha kwamba tunapoishi hapa duniani tusiishi kama watu ambao tumeshafika, kwa sababu hapa tunapita tu. Hata Biblia inasema wazi kwamba hapa sio nyumbani kwetu. Sisi ni wapitaji. Kuna mahali ambako tunakwenda kuishi maisha tulionayo. Kwa wakati wote tunapoishi hapa duniani, unapopanga mipango yako, lazima mipango unaipanga ijue wazi kwamba nitaimariza au nisimarize, kwa sababu Yesu anaweza kaja wakati wote. Sawa? Bwana asifiwe. Na ndio maana wakati fulani watu wanajisahau. Akili yao yote inaweza kwenda kwenye mipango yao. Wanahangaika namna ya kutimiza mipango yao. Wanahangaika namna ya kutimiza maono yao. Wanahangaika namna gani ya kufanya hii dunia iwajue na kuwafahamu. Nataka niseme wazi, yote hayo ni mazuri, yote hayo ni mema, lakini tujue kwamba kipaumbele cha kuishi kwetu sio kwa ajili ya kuyamaliza hayo ambayo tumeyapanga. Kipaumbele cha kuishi kwetu lazima tuyatende yale ambayo Yesu anatamia tuyafanye, kwa sababu tukijua wazi kwamba any time, wakati wote, tutayaacha, tutaenda mbinguni ambako ndiko kwa kwetu milele. Sawa? Hello? Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema tusikae kama watu ambao hawana hekima. Tukomboe wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Haleluya. Anasema tusiishi kama watu wengine.
Lazima tufahamu, tuelewe kwamba kuna siku tutaenda. Mwambie rafiki yako, hatujafika. Tupo safarini. Hata Yesu alipo, Mungu alipowatoa na Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi, aliwaambia cha kufanya njiani. Kuna kitu alikuwa anakifanya wanapoelekea kule. Kuna sisi yako mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye tunapomsubiri. Tunapomsubiri. Naomba akili yako kabla hujafanya chochote, hujawaza chochote, waza kwanza kwamba je, atakija leo haya ambayo ninayawaza yanaweza kunisaidia kufika na kuondoka naye. Yaani kila kitu unachokifanya lazima kikupe uwezo wa kama Yesu atakuja akukute salama na unaweza kuondoka. Lakini chochote ambacho kitakufanya ubaki, naomba uwe makini usikifanye. Anasema yeye ajaye anakuja mara. Lini hatujui. Hatufahamu. Hatuelewi. Anytime, wakati wote kuanzia sasa. Na wengine wangependa pengine afike wakati tumeabudu, tumejitakasa, ndo ashuke aondoke na sisi. Sawa? Ndio maana mwaka 2000 kamili watu walisumbuka sana. Wakajitakasa sana. Wakajiweka vizuri ili kwamba Yesu akija akute tumeondoka. Yesu hakuonekana. Yesu anasema siku wala saa huijui. Kwa ni kuombe. Jambo gani hapa sasa anarongea huyu mtu? Yesu anawaambia watu, anasema hivi. Baada ya kuambiwa na Petro, haya unayoyasema yanatuhusu na sisi? Mstari wa 42 anasema, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake? Yesu anachongelea hapa, anasema wewe unaongea Petro, lakini Mungu anachotaka ni utumishi. Ameongea vitu viwili, wakili, mtumishi. Pamoja na yote unayoniuliza, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu amekuweka duniani kama mtumishi. Kwa kama ni mtumishi, mambo ya kwanza kuyafanya tunapomsubiri Yesu kuja, lazima ni kumtumikia Mungu. Hilo lazima unijue. Kwa hiyo ni bora usifanye chochote. Ufanye kwanza ambalo Mungu amekufanya ufanye, na lingine lifuate. Ndio maana Mungu anasema usifike mahali, mtafute kwanza Mungu na haki yake. Hasemi tafuta kwanza fedha, tafuta kwanza mali, tafuta kwanza mke, tafuta kwanza mume, tafuta kwanza watoto, tafuta kwanza nyumba, tafuta kwanza viwanja. Anasema tafuta kwanza ufalme wake na haki yake. Na hayo mengine utazidishiwa. Kwa kipaumbele cha kuishi kwetu ni nini? Utumishi. Halo? Kipaumbele cha kuishi kwetu ni utumishi. Ukisha ondoka umo, ina maana wewe hauko safarini. Naomba mnisikilize vizuri sana. Naipenda akili zako na ufahamu wako uwe hapa. Ili ujue ni kitu gani ambacho kinaweza kukufanya Yesu aliye hai akukute au asikukute. Halo? Bwana asifiwe. Lazima ufahamu. Yesu alijua. Yesu alifahamu kwa nini yupo. Na sisi lazima tufahamu kwa nini tupo. Tukijua sababu ya kuwepo kwetu, itakuwa ni nzuri sana. Napenda Yesu, kitabu hiki tulikisoma, nataka tuzungumze vizuri ya mambo tuyajue vema. Luka 4 mstari 42 na 43 anasema hivi, hata kulipokucha alitoka kaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa kimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia,
maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Haleluya. Unamsikia Yesu? Kwa sababu, yani Yesu anaelewa kilichomleta duniani. Na ndipo kanisa tunafika mahali kutokuelewa. Tunahangaika sana na vitu ambavyo hatujatumwa navyo. Bali tunahangaika na matokeo ya kila ambacho tulichumwa nacho ichupate. Ndivyo tunahangaika. Yaani tunahangaika na mazao. Hatuhangaiki na kipaumbele. Tunahangaika na mazao. Unajua fedha ni mazao ya utumishi. Mali ni mazao ya utumishi. Nyumba ni mazao ya utumishi. Mke, mume, watoto, vyote hivyo ni mazao ya utumishi. Na ndivyo watu wanahangaika navyo. Ni kuombe leo kwa jina la Yesu, usihangaike na matokeo ya utumishi, bali hangaika na utumishi ambao Mungu amekuweka. Wewe hujatumwa kwa fedha, umetumwa kwa utumishi. Haujatumwa kwa nyumba, umetumwa kwa utumishi. Haujatumwa kwa mali, umetumwa kwa utumishi. Yesu anasema, mimi nimetumwa kwa ajili ya kuhubiri. Nimetumwa kwa hili. Sasa nikuombe ujue kile Yesu alichotumwa nacho. Alipoondoka ametuachia sisi. Kile alichotumwa na Yesu ndicho na sisi tulichotumwa nacho. Ndio maana nasema si wewe uliyenichagua. Ni mimi nimekuchagua ili ukafanye yale ambayo mimi nalitumwa nayo. Ukafanya nini? Ukazae matunda. Na matunda yako yakae. Na ndipo utapokea na kupata yale unayoyasumbukia. Anasema utasumbuka sana, lakini ukiacha kusudi la kuishi kwako hauwezi kufika popote. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana akili za watu sana, hata tukipasua kwenye akili zako, tukapasua kwa mwenye moyo wako, tukapasua kila kitu, tukaweka hapa, tukialeta mawazo ya kila mtu, tukasema ya display hapa. Hey, kichakacho toka tu ni fedha. Namna gani cha kuwa tajiri? Kila mtu anahangaika. Namna gani cha kuwa hivi? Eh? Lakini Yesu anaambiwa ule chakula, anasema this chakula mimi sio hicho unachohangaika, sio chakula changu. Chakula changu nifanye nini? Eh? Eh? Ngoja nisome, maana wewe, haleluya, wewe soma hapo Yohana ujue, uone msosi wa Yesu ni nini. Kwa msosi wa Yesu ndio msosi wako. Upo? Upo? Yohana yeye anazungumza, huyo Yohana huyu anaongea sura hii ya 4 mstari wa 34 au tuanze 31. Anasema huko nyuma wanafunzi wakamsii wakisema, Rabi ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula ni msichokijua ninyi. Halo? Anasema basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, ni atende mapenzi yake aliyenipeleka, nimalize kazi yake. Kwa kazi ni atende mapenzi na nimalize, sio kuisha njiani. Tuna watu ambao wanatumika leo, unamwona kesho ameachana nayo. Leo atakuwa bize, kesho hayupo. Leo atakuwa bize, kesho hayupo. Kwa sababu hajui kwamba hilo ndio linamfanya ishi. Watu kishafahamu kwamba hili ndio kusudi langu la kuwepo, hauwezi ukafanya leo kesho kaacha. Hauwezi ukafanya leo kesho kaacha. Nataka nikwambie kwamba kusudi lako ndio linaobeba maisha. Kwa ukiliacha kusudi umeacha maisha. Ukiliacha kusudi unataka kufa. Ukiacha kusudi unataka kuondoka. Ni kuombe kwa jina la Yesu aliye hai. Chakula cha Yesu ndio chakula chetu. Kusudi la Yesu ndio kusudi letu. Alilotumwa lalo Yesu ndio alilotutuma sisi.
angekuwepo leo Yesu angefanya yale ambayo tunapaswa kufanya. Sasa hayupo, nani afanye kile kilichoachwa na Yesu? Ametuachia sisi tutende, tufanye. Kwa hiyo nikuombe kwa jina la Yesu, acha Yesu ajisikie vizuri kuishi kwako kwa kufanya yale ambayo anategemea uyafanye kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu atusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe. Muulize rafiki yako tena. Unajua kwa nini upo? Anajua? Anajua? Muulize mara pili. Kwa sababu mwingine yupo tuajui. Ajui kwamba kwa nini yupo. Bwana asifiwe. Halo? Kumbukumbu la Torati 10:12. Halo? Anasemaje hapo? 10:12. Anasema hivi, na sasa Israeli. Israeli sasa ni nani? Tuende Uyahudi. Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Anasema ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako na kumtumikia Bwana Mungu wako. Ndicho anachotaka. Halo? Mungu anataka nini kwako? Kumtumikia. Sasa ni vizuri kujua the demand, kitu ambacho Yesu anakitaka kwetu. Halo? Yesu atusaidie. Yesu anataka nini? Mtumikie, ndio hicho. Hakuna kingine. Na kwa nini tumtumikie? Moja, ndio sababu ya wokovu wetu. Halo? Yani sababu kwa nini tutumike, kwa sababu ndio sababu ya wokovu wetu. Yani kilichomfanya Yesu atuokoe ni utumishi. Kilichomfanya Yesu amwage damu awapate watumishi. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia Musa, mwambie Farao kwamba awaachie watu wangu waende wapi? Wakanitumikie. Wakanitumikie. Farao akakataa, akasema mimi siwezi kuacha mwende. Lakini Mungu akasema mtatoka, muda wa kukaa humu umeisha, kwa sababu mimi ndiye niliwapeleka kule, kwa sababu mlikosa kunitumikia. Sasa muda wangu umeisha. Unaona, anawatafuta watu wako wapi? Utumwani. Awatoe utumwani ili wawe huru kumtumikia. Kwa nini walipelekwa utumwani? Kwa sababu waliacha kipaumbele cha kufanya, walifanya mengine. Na ndona nakali kuambia kwa jina la Yesu, hauwezi ukafika mbali ukiacha kusudi. Kuna kitu kitaruhusiwa juu ya maisha yako ambacho ni kibaya, na mpaka ukafika mahali ukajirudi tena wakati muda wako umeisha. Kwa nini Wanaisraeli walienda siku miaka 400 kule Misri? Kwa sababu walikosa, waliacha kipaumbele wakafanya vingine. Halo? Kwa sababu ya wokovu wetu ni utumishi. Ndio maana Joseph nani Joshua anasema mimi na nyumba, chagueni vile mtakamtumikia. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hakuna kingine. Mimi na nyumba yangu. Wale watu wakasema ndio, hata sisi tutamtumikia Bwana. Kwa sababu hiyo, wekeni mbali miungu yote, kila kitu. Na wanatoa sababu, wanasema kwa nini tumtumikie? Kwa sababu yeye ndiye aliyetutoa. Hey. Sijui kama mnanielewa nyewe watu. Halo? Halo? 24 Yoshua anasema hivi. Anasema 24. Yoshua 24. Mstari wa 18 anasema, basi mcheni Bwana mkamtumikie kwa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zetu walitumikia ng'ambo ya mto. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Kwa maana miungu ile
au nani, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sana 16 anasema hao watu wakajibu akasema hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka wapi? Misri. Anaanza kutoa sababu ya kutumika. Unasikia? Mnaona? Wale watu wanamjibu, walielewa, walijua. Wanasema sisi hatuwezi kumtumikia mwingine. Tunayo sababu ya kutumika. Anasema kwa sababu yeye ndiye aliyetutoa Misri. Misri ni wapi? Utumwani. Nani hapa ametoka Misri? Nani hapa ametoka Misri? Tuna moja mitatu wengine. Nani hapa ametoka Misri? Hello, hakuna mtu yoyote aliyeko hapa ambaye hajatoka Misri. Misri ni utumwani na sisi tulikuwa watumwa wa dhambi. Hello, tulikuwa watumwa wa dhambi. Na mtumwa hawezi kujiokoa, hawezi kujiweka huru. Lazima apate mtu wa kumkomboa. Because Yesu Mungu aliye hai alienda kuwakomboa wana Israeli. Na Mungu naye tena kwa kupitia Yesu ametukomboa na sisi kupitia dhambi. Kwa nini ametukomboa? Kwa sababu alikuwa anatafuta watumishi watakao mtumikia. Hello? Ili watu wengine wazidi kumjua Mungu kupitia hao watumishi. Ndio maana watu wanasema no, hatuwezi kuacha kwa sababu yeye ndiye aliyetutoa Misri kutoka katika nyumba ya utumwa, na ndiye aliye fanya ishara zile kubwa mbele za mikono yetu. Anasema na kutulinda katika njia ile tuliyoiendea. Alitutoa Misri. Hello? Akatutoa. Akatutoa. Aliwatoa Misri kwa mbwembwe. Na sisi ametutoa mikononi mwa shetani kwa mbwembwe. Kwa nguvu ya Mungu yetu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kumtumikia Mungu ni kwa sababu ndio. Sasa yoyote aliyokoka anayejua kwamba alikuwa Misri hawezi kutulia kimya. Ila wewe ambaye unajua wewe ulijitokeza tu ukao kwenye wokovu, basi kaa kimya. Lakini kama unajua ulikuwa utumwani, sababu ya kukutoa Mungu ni kumtumikia. Bwana asifiwe. Hello. Kwa hiyo sababu ni kwa sababu ya wokovu, Yesu anatuhesabu kama watumishi wake. Bwana asifiwe. Yesu anatuhesabu kama watumishi wake. Sawa? Eh? Yesu anatuhesabu kama watumishi. Na ndio maana lazima tutumike. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 4. Hebu nilete. Korintho moja sura 4. Anasema mtu anatuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa nani? Halo? Mtu anatuhesabu hivi kuwa sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu aliye hai. Watu na watu hesabu hivyo. Lakini mtu hawezi kukuhesabu hivyo wewe usipojiona hivyo. Kwa Paulo anazungumza, watu wanatuhesabu hivi kwa sababu ya kumtumikia Mungu, kwa sababu Yesu anatuhesabu sisi kama watumishi wake. Sasa ni mbaya sana Yesu anakuhesabu kama mtumishi wake, wewe unajihesabu kama mtumishi wa shetani. Wangapi hapa watumishi wa shetani? Hamna. Watu wote hamna. Lakini nataka nikwambie, hivi kwa mfano, Mungu akikwambia fanya hivi, usipofanya, umemtumikia Mungu, umemtumikia shetani? Eh? Hata kama utaki kusema, lakini wakati fanya, tunaweza tukafanyika utumishi kwa shetani indirect bila kujielewa. Kwa sababu Mungu kama amesema fanya hivi, usipofanya, automatic umemtumikia shetani. Kwa sababu ulitaki uzalisha kwa Bwana, haujazalisha, umempa faida. Kiberisi. Kwa sababu ukizalisha huku, huku unaleta hasara kwa shetani. Usipozalisha kwa Mungu, unampa shetani faida. Kwa sababu kilichotakiwa kufanyika hakijafanyika. Mwambie rafiki yako, wewe ni mtumishi wa Mungu. Na jihesabu hivyo.
na ndo sababu kubwa lazima tutumike. Hello Bwana asifiwe. Kwa sababu hizo lazima zinatufanya tumtumikie Mungu, kwa sababu Yesu anatuhesabu hivi. Na kama ni hivyo, ndio sababu ya kuwepo duniani. Bwana asifiwe sana. Lakini pia sisi ni nuru. Kwa nini tumtumikie? Kwa sababu sisi ni nuru na ni chumvi ya ulimwengu. Sisi ni nuru na ni chumvi ya ulimwengu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mathayo kinaongea, kinazungumza kwamba sisi ni chumvi na nuru. Chumvi na nuru. Chumvi na nuru. Chumvi na nuru. Mathayo 5 mstari wa 13 unasema, ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi kiwa imeharibika itatiwa nini? Hata ikolee. 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mje uweze kustirika ukiwa juu ya kwamba. Hello. Chumvi kazi yake nini? Kuleta ladha. Chumvi kazi yake nini? Kulinda. Hello. Na ndio maana kuna watu ambao waziwani, ukienda huko unakuta na kamata samaki, wanaweka chumvi nyingi sana. Wakishaweka chumvi pale, basi zile samaki zina uwezo wa kukaa muda mrefu sana. Zinaenda paka Kongo wapi, ziko salama. Chumvi ni kuleta ladha. Mungu anaposema ninyi ni chumvi, anamaanisha huko nje hakuna ladha. Watu wamekosa ladha ya kuishi. Wewe ndio wa kuleta ladha. Wewe ndio wa kulinda wokovu. Ndio kazi ya chumvi. Kuleta ladha katika ulimwengu huu. Dunia sasa hivi haina maana. Imeharibika. Watu hawaoni muhimu wa kuishi. Vitu vimekwenda ovyo. Dhambi zimefuta, dhambi zimeharibu. Maisha yaeleweki. Ladha imekosekana huko duniani. Yale unawasikia duniani sasa hivi, yale ni kama dunia hii ni unaweza kufikiri kama hatuko katika nchi ile ambayo tulikuwa nayo. Maadili yameporomoka. Si watoto maadili walikuwa nayo, hakuna. Watu wazima hakuna. Maadili yameporomoka. Ukitembea barabarani wakati fulani unaweza kukosa. Ukakosa watu ambao wanaweza wakaleta mfano ya kwamba bado Mungu anaishi katika dunia hii. Maana dunia imekwisha. Dunia imeisha. Na wakati fulani kanisa linafika mahali hata kujaribiwa, badala ya sisi kupeleka nuru na chumvi duniani, tunataka tena dunia wakati fulani ingie humo. Na ndio maana unaweza mkatembea barabarani ukakosa kumpata mtu. Unakuta wa dunia amevaa hivi, wa huku na amevaa hivi. Hello? Hello? Dunia imevaa hivi na sisi tumevaa hivi. Unatembea barabarani uko sawa. Kinachotofautisha, Bwana asifiwe. Pray the Lord. Hello? Lakini nataka nikwambie, kitambulisho chetu sio salamu. Kitambulisho chetu ni muonekano wetu na maisha yetu ya ndani. Salama anaweza kusalimia hata mtu ambaye ametoka kuzini. Anaweza kusalimia hata mtu ameelewa yuko chakari. Tena wakati fulani anajua tu wewe ni mchungaji au wewe ni mtu mlokola, kwamba oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hana makosa. Ili mradi msifu Mungu aliyeko ndani yako. Wale waanze kubishana naye. Anasema Yesu asifiwe. Anatamka pamoja na urevi wake, lakini anajua wakusifiwa ni mmoja anaitwa Yesu Kristo. Sasa je, sisi tukoje? Halo? Sisi salamu yetu na ni kitambulisho chetu sio salamu, bali ni muonekano wetu wa ndani na nje. Hatuwezi kukubaliana kwamba Mungu anaangalia roho.
Mungu amenena kwenye neno lake, amesema tuvae nguo zinazo tusitiri, zinazo tufunika. Na Biblia haina new fashion. In the Bible there is no fashion. Biblia ni ile ile zamani na leo na kesho, haijawahi badilika. Maisha ni yale yale ya kile. Ndio maana kipindi kile walikuwa makahaba walikuwepo, hawajanza leo. Na ndio maana nasema alivaa nguo za kikahaba. Kwa maana nyingine, kulikuwa na nguo za kikahaba, kulikuwa na nguo za watumishi wa Mungu aliye hai. Mambo yote tunayoyaona leo haya ni yale yale, hakuna jipya. Lazima tufike mahali dunia ijue katikati ya giza iko nuru, katikati ya radha kuharibika iko chumvi. Wakati chakula hakina radha, tunaweka chumvi. Wakati maisha hayana radha, tunaweka chumvi ya maji ya wokovu. Halo, katika jina la Yesu aliye hai. Halo, tutavaa nguo za katani na pamba hiyo hiyo, lakini muonekano tofauti. Sawa? Halo, ukiwa mwelevu kwa ulimwengu, wewe wokovu umekukosa. Hauwezi kufanana na ulimwengu na siku moja. Ndio nasema ninyi ni nuru, ninyi ni nuru. Penye giza tunaleta nuru, palipoharibika tunaleta chumvi. Wakati uko mtaani, si watoto si nani, hakuna radha. Sisi lazima tuwafundishe na watoto namna gani ya kuwapia. Acheni kuwaletea watoto tabu kwa kujifanya wa kisasa. Huwezi ukamvalisha nguo mtoto nguo ambazo kabisa unajua hizi nguo hazina maana, ila kwa sababu unajua watoto wa siku hizi wanavaa hivi. Nataka nikwambie, utakwenda kumjibu kwa sababu huyo sio mtoto wako. Ndio maana Biblia inasema kwamba weka neno langu ndani, likae ndani. Mtoto lazima chaguliwe nguo za kuvaa, sio mlada vae. Mimi kama ni mshamba, mnione hivi mshamba. Lakini usivalishe nguo ambazo zinaweza kuleta maswali, zinashawishi watu wengine waongee maneno mengine baada ya mengine. Yaani kuna nguo unavalisha mtoto inasema mimi natongozwa. Lakini kuna nguo unavalisha mtoto inaongea mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu sio mpumbavu. Amenena yote humu. Sasa wakati fulani kwa kuangalia watoto wa mtaa anasema, "Ah, mtoto wangu ataonekana." No! Hata kama anaenda shule aambiwe nguo hii. Hizi ndio nguo za kuvaa. Kama ataka kuchague wakati ametoka mikononi mwangu ndio achague za kuvaa. Lakini hawezi kunivalia nguo ambayo mimi ni mpe hela akanunua nyingine na ichana na atembee na nguo ambazo nazielewa. Hawezi kuvaa nguo tofauti. Mimi ni mshamba. Basi tabaki kwa mshamba. Lakini ole wako ufanye yule uliyemvalisha hizo nguo afike mahali ambayo maneno ambayo si watu hawakutaka seme, lakini jinsi alivyo yameshawishi waseme. Habari za leo. Wewe ni nuru na nyumba yako yote. Nyumba yako yote. Ndio maana ukienda dukani ziko nguo ambazo zinaeleweka. Mimi nikifika pale hata nikikaa tu hivi nikasema, hata even hata kama mtu ajui mimi ni mchungaji, nikasema naomba nguo ambayo unaona itanifaa. Hawezi kunichukulia nyingine. Ataniletea kulingana na muonekano ulionekana. Nguo inakosema wewe ni nani. Nguo inakueleza wewe ni nani. Nguo inakutangaza wewe ni nani. It's a good identity. Yaani ndio kitu ambacho kinakutambulisha wewe ni nani. Ndio maana siku moja mimi tulikuwa tunatembea, rafiki yangu tumechoka kwenye shughuli, tunatembea tunakwenda biashara, anakamata uzururaji hapa. Mimi napita nasema wewe mlokole nenda. Napita. Yeye anakamata uzururaji. Eh? Sema samani jamani, huyo mtu ni kweli sio mzururaji. Kwa nini? Nikamtetea tena mimi kwamba pana tumetoka kanisani.
Ah, sasa mbona unavaa kinani nini? Umetoka kanisani wewe? Sema eh. Kanisa gani ndio umeokoka leo? Ah, kama mbe kwa kweli, si unajua tena akili za watu zingine nani? Nielewe ni tu mimi mwenyewe. Nikamsaidia. Lakini kitu gani? Walivoniona na walivomuona. Habari za leo. Mwambie rafiki wewe ni chumvi. Tena wewe ni nuru. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngoja nizungumze jambo moja. Duniani hapo kipicha huko nje. Kwanza utawaelewa watu. Utajua tu walivovaa kwamba huyu dini fulani si wanaloka. Huyu dini fulani. Si wanaloka. Si alivovaa. Alivovaa. Na wakati fulani tumemwaibisha Yesu kwa sababu ya kutojali muonekano wetu. Mimi nitabaki kuwa mshamba. Na nitakuwa mshamba kama na Yesu wangu. Maana yeye ndo anasema wazi kwamba usiwe mwelevu kwa mambo ya dunia. Uwe mjinga yale. Na wao ni wajinga huku na sisi ni wajinga kule. Bwana asifiwe sana. Tutakula chakula kimoja. Dunia moja. Na kumbuka Biblia inasema kwamba sisi tuna ulimwengu wetu. Sisi wa ulimwengu huu. Habari za leo. Unasema sasa huyu amekuleta ushamba. Yes, mimi I am shambling. But it's the way to live. Ndiyo namna kuishi. Kazi ya chumvi kuleta ladha, kulinda. Kazi ya nuru kufukuza giza. Tunafanyaje mambo? Kwa mafundisho sahihi na maisha bora. Halo? Tunaleta nuru, tunaleta ladha kwa mafundisho sahihi, alafu na kwa maisha bora. Kwisha. Bwana asifiwe. Na ndio maana hatuwezi kuzungumza, hatuwezi kufundisha vitu kulingana na dunia inavyokwenda. Mm? Kwa sababu dunia inaenda hivi, basi tunaenda hivi. Ila tutafuatana umomo. Wanaingia kwenye internet, tunaenda na sisi. Wanasema maisha yanakwenda hivi, wanatangaza jinsi ambavyo dunia inakwenda, wanakaa uchi, wanakaa nini, na sisi tunaingia umomo tunasema no. Ustaarabu sio kukaa uchi. Ustaarabu sio hivyo. Ustaarabu ni kuishi hivi. Lazima maji na mafuta yajulikane. Hatuwezi kuacha nafasi popote. Bwana asifiwe. Kwenye mitandao tutaingia, tutawafundisha uhalisia wa maisha wa kiungu. Hatuwezi kuachia. Tutaenda kokote waliko. Tutawafuata waliko. Lakini hatutawafuata walivyo. Tunawafuata tuwape mafundisho sahihi. Ndio maana ya nuru. Ndio maana popote giza likiwepo, nuru ikiingia, lazima ikimbie. Na mara nyingi ili giza lije, lazima nuru iondoke. Lakini sipoondoka, nuru haiwezi kuja. Kwa hiyo safadhali sana, tufundishe vitu sahihi watu. Lakini pia tuishi maisha bora. Tunachokisema kilingana na kile tunachoke tunavyoishi. Sawa? Sawa? Halo? Na ndivyo tutakavyotofautisha dunia hii. Watu watajua la, kumbe kuna watu wanaishi hivi. Kumbe kuna watu wanaishi hivi. Kumbe kuna watu wanaishi hivi. Nawaambia mabinti, msivae kwa sababu mabinti wengine wanavaa hivyo. Na kuna mabinti mmekataliwa kwa sababu ya vaa yenu. Unajua kuna mabinti wanafikiri mjanja. Wewe ni mjanja, unafikiri ni mjanja. Kuna watu wanatafuta wasarabu. Nguo zako zinakuonyesha wewe jeuri. Utabaki. Utabaki. Sasa hivi hata wahuni wanawataka wastaarabu. Unanielewa? Yaani hata wahuni wa mtaani wanataka waoe mstaarabu. Alafu wewe na wao unasema, "Unajua nikivaa hivi watu wataniona mjanja." Ni upumbavu na ujinga wa hali ya juu. Kuna nguo sasa hivi naenda kazi chane. Binti unanielewa? Msijiingize kwenye vitu vilivyofaa. Hapa kanisani hapa nataka nikwambie, hata ukijipendeza, wa kanisani mumo wanaangalia unavyokutana na wewe kule. Hapa kila mtu mlokolea hapa. Hapa. Si unaona jinsi mlivyotulia mnavyoangalia? Eh? Si mmetulia kimya. Yaani ni kama watu kwamba huyu watu ninaweza nikakimbia nao. Kutana sasa maeneo yako.
Mimi naweza kupita mpaka kushusha kioo na shindo nabidi ukiache tu. Kama nikishusha hapa itakuwa tatu. Huyu pengine atakesho uweze kumuona. Ngoja nimwache tu ili aje asikie neno baadaye atabadilika. Lakini mimi najua nguo yoyote naogopa kuvaa hapa na kurusivai. Kwa sababu niseme Mimi mshamba mimi shamba. Biblia inasema I am, wewe ni hekalu la nani? La Mungu aliye hai. Nikiwa sokoni mimi ni hekalu, nikiwa nyumbani mimi ni hekalu, nikiwa kazini mimi ni hekalu, kwenye biashara mimi ni hekalu, kila eneo mimi ni hekalu. Kisichofanyika kwenye hekalu hakiwezi kufanyika popote nilipo. Popote ninapotembea mimi ni hekalu. Mimi ni hekalu. Na popote palipo na hekalu pana madhabahu. Kisichoweza kufanyika kwenye madhabahu hii kisifanyike hata kwenye maisha yako. Maana wewe ni madhabahu. Umebeba madhabahu. Umebeba madhabahu. Kama uwezi ukatukana hapa, sitegemei ukasema maneno mabovu huko. Kama uwezi ukatukana hapa, ukaja hapa kaanza kutukana, ukaja hapa kaanza kuongea uongo kwa kuogopa kwamba ni madhabahuni. Hivyo hivyo ukiwa nyumbani ujue wewe ni madhabahu. Ukitukana sasa umetukania hapa. Halo? Kama kuna nguo unaona aibu kuzivaa hapa, basi usizivae popote, kwa sababu wewe you are the altar. Nazungumza nguo za heshima, sija kutafutia kwamba vae moja mbili. Biblia inasema vaa hii imoja, imeongea namna ya mavazi yanayo kustiri. Haleluya, haleluya. Kisasa kinasema mradi roho, lakini mimi nasema halo, kiuzajacho moyo ndicho kitokacho. Hivi mimi hapo kwa mfano nilipo hivi, sawa, mnaonaje tu siku moja changa tu nimeingia hapa nimevaa bukte kwa hapa. Sema haleluya, amen. Habari jamani, nzuri. Yes, I have the word of God. Nina neno la Bwana. Kwanza uweze kusema amini, utakuwa naitikia. Wanatafakari kwanza hiyo bukta yangu. Wanatafakari bukta. Hello? Hello? Alafu naanza kusema jamani, msiangalie chochote. Mimi niko rohoni bado. Na kwa nini ujiseme? Kwa nini uanze kujieleza? Mbona ukivaa vingine ulielezi? Bwana asifiwe. Mwambie tena rafiki yako, wewe ni nuru. Wasiojua kuvaa wajifunze kwako. Wewe ni hekalu. Usichoweza kufanya hapa na kule. Mabinti mupo? Nawarudia tena. Usifikiri kuvaa ovyo ni ujanja. Unajifukuzia watu. Mimi hata kabla sijaokoka nikasema napenda niowe mlokole. Nataka nikwambie hata wahuni, narudia tena, hata wahuni wanataka mtu aliye nani. Alikuwa kuna binti alikuwa tu vizuri. Ha! Ameona watu, na mimi na nifaa hivi. Unajaribia. Unajaribia. Na zanga binti alikuwa tu salama. Huyo anaenda dukani, naomba sura nyingine. Kwa nini? Kwa sababu umeona wengine, nikiwa na sura ile ile nitakuwa bored kwa. Utakuwa bored. Hello? This siku hiyo unaweka sura nyingine. Kumbe ndio siku alikuwa anakuja.
sio mwenyewe. Huyu sio mwenyewe huyu. Nilimuona jana sio mwenyewe huyu. Unashangaa na kati cha njia. Wewe ulifikiri ndio hivi ndio tutapatikana, kumbe ndio umefukuza. Kwa sababu hujui kama unatafuta sura nyingine dukani, subiri uolewe. Huyu aliyekuoa ndo akasema katafute. Bwana asifiwe. Sasa wewe unaharibu sura yako kwa ajili ya nini? Unaenda kununua sura dukani kwa ajili ya nini? Nakuuliza, unanunua, unamnunulia na nani? Unamnunulia nani? Nakuuliza, unamnunulia nani? Wewe unafahamu huyo mtu anayetaka kukuoa aliyempanga Mungu anataka nini? Unajua? Unafahamu? Majakunda hayo hayo kumbe ndo anayetaka. Wewe si wewe wako ng'a ndo anayotaka. Yaani wewe usiti kabisa kumbe ndo furaha yake. Mimi nataka moshi kabisa. Halo? Yaani unauza kasumbuka mno. Unasema niongeze makali kumbe ndo atake aliyokuwa anakutaka. Kukuoa. Kesho anakuja sasa, ala, makali sio haya, ni mwingine huyo. Unasema sasa nifanyaje? Niongeze baba, unashanga akutaki. Sio mwenyewe hayo. Hey, unayasilimisha. Ah no, mimi sio mwenyewe, ni mwingine. Kwa hiyo kama Bwana alivyokuita, ka hivyo. Haleluya. Haleluya. Maana wakati fulani unajua mabinti anaweza akatusumbua kuomba, kumbe wenyewe ndio wanafukuza. Tunabaki baba, oh, baba leta waume. Kumbe yeye mwenyewe anasema pa, ameongeza makalio. Pa, ameongeza sima nini? Pa, amenunua sura. Wewe sura utanunua. Abazale. Abazale. Mwambie uwe kama ulivyoitwa. Uwe kama ulivyoitwa. Bwana asifiwe. Eh? Hello? Hello, unaanza kujichange, ujijui hata anayetaka kukunania yukoje? Unaanza kujibadilisha tu. Rafiki unaita, alafu nataka nikwambie kama mtu anao alikuja hivi, ha. Ah, sio happy mwenyewe huyu, anageuka paa. Akisha ageuka rafiki yangu, utaomba, utakunya na mavi na kutabaru ngoma. Unajigeuza mwenyewe ndio unaanza kuomba, baba kwa jina la Yesu. Nafunga siku 21. Si 1 2 3. Wewe unajifungia mwenyewe. Kumbe na unazidi kufunga. Unafikia umefunga ndio unafungua, kumbe unazidi kufunga. Bwana asifiwe sana. Halo. Na Bwana Mungu mpumbavu aliyekuweka hivyo. Eh? Bwana asifiwe. Ndio maana hapa duniani kuna watu wanapenda wanene, kuna wengine wanapenda wembamba, wengine wafupi, wengine kimo, yani kila mtu wake. Umu ukiuliza umu. Halo, ukiuliza umu. Ndio maana tunaposema mtu anajisifia, unajua nina beautiful. Sawa to you. Kwanza ni upumbavu ya kusema sijui unajua mke wangu mzuri sana. Sasa wewe kaongea na mke wako chumbani kwako. Mzuri sana wapi? Tumekuja kunganganiana? Eh? Tumenganganiana? Wewe ulinyoka mwenyewe pa. Sawa? Ukampata wako wako. Eh? Kuna mtu alikuja tena? Si ni wewe mwenyewe? Sasa mambo wewe unajua mimi mzuri sana. Yaani nashukuru Mungu na nini na nini na nini na nini. Yaani nataka nikwambie huyu yani ni beautiful, beautiful to you. Mzuri kwako. Yaani kuna watu pao unaweza kaongea, mzuri sana. Unakuta mwingine hapo ainama hivi. Unafikiri kwa sababu ya urembo kumbe anachekea chini. Anachekea hapa sasa. Beautiful, you could be beautiful. Kwani kuna mke hapo? Hey, wanadamu. Unasema yani pale mtu ameinama ni kama amefeel yani upendo umenani amefika maana amempenda sana. Kama anacheka tu. Wewe kuna mke hapo? Alafu anamwambia na mwenzake, wewe mimi sioni mke pale. Kwa anainama hivi. Unasema nimeongea kitu muhimu. Bwana asifiwe sana. Kwako. Kwako.
Hallelujah. Kwako. Bwana asifiwe sana. Eh, kwako. Lakini nataka nikwambie Mungu ameumba farati. Yaani kila mtu wake pale. Bwana asifiwe. Turuake. Kuna mwingine anakuta hapa hapa unaacha. Nasema wewe sina time. Unakuja hapa. Mwingine anarudi tena pale. Anarudi pale pale. Unapishana tu unakuja hapa unaongea naye. Na yule nani anashangaa umeingia kule. Ha. Yaani yako ya kushangaa ulipoingia na yeye huyu naye na wewe unamshangaa. Umeenda hapo na yeye anakushangaa umeenda hapo. Hakuna mwanamke mzuri kwa wote. Hamna, haijatokea. Na haitakuja kutokea. Mwanamke mzuri kwa wote? Mwanaume mzuri kwa wote? Haipo. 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 Habari za leo? Upo? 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 Hallelujah. Ndio maana nasema wewe mwanamke tamba na mume wako. Yaani katika watu wote duniani gayo sakainuro pa! Chop chop. Yaani hata kama ukikaa kwenye kiti unatikisa tu kiti. Yaani nimependwa. Yaani katika miongoni mwa wanawake wote ni mimi tu. Ni mimi tu. Sasa wewe unaanza sijui mimi. Vinapendwa kweli? Ha. Unapendwa kweli? Unaanza kuja si kama mimi napendwa. Eti kwa sababu tu akuleta nani ya nywele si kama napendwa wewe bwana wewe. Kule mtu kutoka kule. Kwamba ana mimi niko hapa. Moyo wangu kabisa. Kama ulivyo umeingia hapa pa. Kwanza lazima kimoyo moyo lazima utambe. Yes. Thank you Jesus. Kimoyo moyo wewe ukasema pale. Sema yes, asante Yesu. Asante Yesu. Jamaa kote kama hapa ni Mbeya wote mabinti wote ni miti amejanyoka. Miti yote kote uko miti amenyoka hapa. Eh? Sio mchezo. Alafu wewe mwanzo waanza tena kujiona kama sio kama napendwa. Kama umeolewa juzi unaanza kusema I don't know, sio kama napendwa. Ha. Yaani Mbeya yote jamaa ameangusha macho hapo. Useme mimi napenda. Eti. Bwana sivyo. Na wewe unaposema kwa kweli na imani ni mzuri sana kwako. Kwako. Kwa na wewe tamba tu kwake, yani kwako. Eh? Unaweza kwa unasema ah unajua watu wananionea wivu. Watu wananionea wivu. Kumbe watu wanasema da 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 da. Dad, mimi nasema jamani happy, watu wananionea wivu kwa ja happy. Ananiona hivi kwa ja happy. Kumbe anakuonea huruma. Hallelujah. Hallelujah. Tunachotaka ni nini ninachozungumza yote hichi? Nataka tufahamu jambo moja tu kwamba kama ulivyo wewe, Mungu ana makusudi na wewe. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha dunia inamjua Yesu aliye hai. Tusihamishe vipaumbele kuvipeleka kwingine. Halo. Hakuna mtu yoyote atakayemtumikia Mungu akakosa baraka zake. Halo. Usifasi kupendwa. Matendo yako ya kufanya upendwe. Usifasi kupendwa. Matendo yako yasababishe upendwe. Yesu akufasi tumpende. Matendo yake yametufasi tumpende. Ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe wa kusifa na utukufu na heshima. Ni wewe mwenye nguvu na uweza. Ni wewe pewa sifa.
kupewa sifa. Tumwambie Mungu Baba tuko hapa tunapofika mahali kuona siku zinakwenda tunajua po karibu sana Baba yetu ya hai kuja kuchukua kanisa lako unatutegemea tukutumikie Bwana Baba ninaomba neema yako sada wako wezesho wako unisaidie kusimama katika makusudi ya kuwepo kwako Ero mtakatifu wakati fulani mwili yetu inakataa wakati fulani akili zetu zinakataa jioni ya leo mwambie Bwana na kuichaji neema yako wezesho wako nguvu zako nikutumikie Yoshua anasema chagueni hivi leo utakayemtumikia chagua hivi leo nguvu zako zitaishia wapi chagua hivi leo wewe utakwisha wapi mwambie jioni ya leo kama uko tayari kwamba baba ninaomba unisaidie nikupende na kutumikia kwa nguvu zangu zote nitembeze bwana niongoze yehova tembea na mimi nifanye yale ya kupendezayo katika jina la yesu roho mtakatifu nilinde mwambie baba yako aliye hai roho mtakatifu yuko tayari kukusaidia kutembea na wewe kukuwezesha kukuwezesha mambo haya tu yawezi bila bwana aliye hai tuko hapa ili tumtumikie bwana tuko hapa ili tumtumikie bwana sisi ni chumvi ya dunia sisi ni nuru ya dunia sisi ni chumvi ya dunia sisi ni nuru ya dunia sisi ni chumvi ya dunia sisi ni nuru ya dunia sisi ni chumvi ya dunia sisi ni nuru ya dunia mwambie yesu nisaidie hata kama ukufanya vema mwambie baba ninapomaliza mwaka huu ninaomba bwana nirehemu lakini sasa nataka nisimame katika wajibu wangu nisimame katika wajibu wangu roho mtakatifu nisaidie roho mtakatifu simama nami roho mtakatifu niwezeshe roho mtakatifu roho mtakatifu roho mtakatifu mwambie yuko tayari kutuwezesha yuko tayari kutusaidia nataka nikwambie kwa jina la Yesu tunaishi kwa ajili ya utumishi shetani asingependa kuona watu wanamtumikia bwana watu wanatembea naye asingetaka kuona hayo kwa jina la Yesu Bwana tusaidie tunapomaliza mwaka tumalize vema tunapomaliza mwaka tumalize kwa ushindi tugeuze nia zetu tugeuze nia zetu tuvae nia ya Kristo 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 rekosaka bakondorobo sina bakocha ribobo sandara bakaika rabo sinkara baicha Rekamando robo sila bakocha bo ribo sakamando korobo sinkara bakocha ribo sandara bakaikara bo sinkara baicha Rekamando robo sila bakocha robo sakamando korobo sinkara baicha ribo sandara bakonkorobo sinkara bakocha Rekamando robo sila bakocha Yesu liye mwema tusaidie Yesu tusaidie Roho Mtakatifu simama nasi tembea nasi ongea nasi Yesu katika jina la Yesu asante baba Yesu liye hai Wewe ni Mungu wa pekee katika jina la Yesu. Naomba tuseme amina. Shangilie Bwana wetu aliye hai, atakayetutia nguvu na kusimama nasi na kutembea nasi kwa jina la Yesu aliye hai.
Hallelujah. Yesu ni mwaminifu. Naomba tuliangalia sana neno linasema wazi kwamba wewe Mwisraeli, Mungu anataka nini kwako? Kuna demand, kuna madai ambayo Mungu anataka kwetu. Tukiyafanya hayo, tutamfurahisha Yesu. Tutamfurahisha Yesu. Tutamfurahisha Yesu. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Sehemu nyingine anasema wewe Israeli unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Mungu atusaidie. Tusimame katika kipaumbele cha kuishi kwetu. Naomba usikose Ijumaa. Napoendelea kuzungumza hivi vitu. Tunapoingia mwaka mwingine, tuingie vema tukiwa na nia njema na ufahamu mzuri, ili Mungu aliye hai afurahi kuwepo kwetu. Haleluya. Mungu akubariki. Twende tumtolee Mungu wetu sadaka. Kama umekuja na fungu la 10, naweza kupita mbele. Asante kwa kutazama channel yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, maombi, stories and video, na vingine vingi, basi sahau ku like, comment na subscribe. Asante.